Karibu Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Msanii Nascat Abubakar aka Ambaruti na mpenzi wake Saidi Mtopari wamefika kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Disemba 10, 2018 kwa ajili ya kusikiliza kesi yao. Ambaruti na Saidi Mtopari wamefika mahakamani hapo wakiwa na mchungaji Daudi Mashimo ambaye aliwawekea dhamana pamoja na mshtakiwa wa tatu James Derishas. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakaliliwa na mashtaka manne, ambapo shtaka la kwanza, Ambaruti anadaiwa kutenda kosa la kumruhusu Saidi Mtopari ambaye ni mpenzi wake kumuingilia kinyume na maumbile Oktoba 25, 2018, kosa ambalo amelikana. Katika shtaka hilo pia Mtopari anadaiwa kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na Ambaruti kinyume na maumbile. James Charles naye anakabiliwa na kosa la tatu la kuchapisha video ama picha za ngono, ambapo inadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 James alisambaza video za ngono kupitia makundi ya WhatsApp. Kosa la nne ni la kusababisha kusambaa kwa picha za ngono linalomkabili Ambaruti na Mtopari, ambapo inadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 walisambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp, jambo ambalo wamelikana. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 10, 2019 itakapokuja kutajwa tena kutokana na upande wa mashtaka kutokamilisha upelelezi. Hiyo ndiyo kesi ambayo inamkabili Ambaruti pamoja na mpenzi wake Saidi Mtopari, huku James Derishas naye hakiwemo na kosa hilo la kusambaza picha na video za ngono kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp.